Wakulima wa zao la ufuta wa chama kikuu cha ushirika Runali kinachojumuisha wakulima wa wilaya za Ruangwa na Chingwea na Liwale wamegomea kuuza ufuta wao tani 372,274 kwa madai bei zilizoombwa kununua ufuta huo ni ndogo. Mnada huo ulifanyika jana katika chama cha msingi Mwenkulu AMCOS kilichopo katika kijiji cha Kibutuka wilaya Liwale mkoani Lindi, ambapo wanunuzi 9 walijitokeza kununua zao hilo, huku bei ya juu ikiwa ni shilingi 1,607 na bei ya chini ikiwa ni shilingi 1,602. Wakizungumza wakati wa mnada huo, baadhi ya wakulima walisema kuwa moja ya sababu iliyowafanya kukataa kuuza ufuta wao kutokana na bei ndogo ambazo haziendani na gharama aliyetumia mkulima wakati wa kuandaa shamba mpaka kufika sokoni. Futa tulikuwa tunacheza kwenye 1,900, 1,700 miaka kama 4-5 mfululizo. Serikali ikasema wakulima tunaonewa, ikatuleta katika mfumo huu kwamba tukusanye mazao yetu tuyaweke galani, watu washindane bei. Lakini leo hatujui tatizo ni nini. Tumetoka kwenye 1,900, 1,700 tunaletwa mpaka kwenye 1,400, 1,500, 1,600. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kama mkulima nasema kama serikali imeshindwa, muende aje tugeela yetu hapa hapa. Sisi wakulima wa ufuta hatutauza bei hiyo, kwa sababu kwanza ufuta una mafuta yanayouzwa nchi za nje. Sasa hivi inapata hata miaka 30 toka nizalio mafuta sijara ya ufuta. Kwa hiyo naamini wazi kwamba mafuta ya ufuta yana thamani. Hilo la kwanza. La pili, nyinyi kama viongozi, ufuta unaelimwa Tanzania hauwezi ukashindikana kukamuliwa mafuta kupitia kwenye nyenzo za serikali. Kama bei zinakuja kinyume cha mapato ya wakulima, serikali ina uwezo kununua viwanda na tukakamua mafuta. Kwa bei hii hatuuzi. Awali, kabla ya kutangaza bei zilizopo katika mnada huo, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi, Robert Nsunza, aliwaeleza wakulima bei zilizouzwa na kununulia ufuta huo katika maeneo mengine kwa wiki iliyopita katika mikoa ya jirani inayolima zao hilo, ambapo alikiri bei ya zao hilo kuporomoka kwa kasi. Kwanza katika mkoa wetu wa Lindi. Katika mkoa wa Lindi, mnada ambao ulifanyika wa kwanza Runali, bei ya juu ilikuwa ni 2,060, lakini bei ya chini ilikuwa ni shilingi 2,046. Lakini wiki hii minada pia imefanyika. Kuna wenzetu ambao wanafanya minada Jumatano, na bei ilikuwa kama ifuatavyo. Mtwara, bei ya juu ambayo walikuwa wameuzia ufuta wao ilikuwa ni shilingi 1,712. Waliuza kwa shilingi 1,745. Hii Katavi pia waliuza kwa shilingi 1,700. Lakini imekuja pia mkoa wa Pwani, bei ambao wameuzia, bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1,648, lakini ya mwisho 1,600. Jana pia mnada umefanyika katika mkoa wetu kwa upande wa kule Lindi Mwambao, bei pia zimeendelea kushuka. Manake jana bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1,782, lakini bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1,600. Kuuzwa kwa ufuta ama kutokuuzwa ni makubaliano ya wakulima kuridhia bei iliyopo katika mnada kwa siku husika. Hapa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Runali, Hassan Mpako, anatoa somo kwa wakulima kabla ya kutoa maamuzi, pamoja na kuwahoji wakulima hao kama wanakubali ama wanakataa. Tunapopata janga kama hili, tunatakiwa wote tuwe na sauti moja. Sasa nimesimama kwa heshima, si washawishi. Ila nachosema, maamuzi yetu yawe yetu kweli. Sijui tunaelewana? Baada ya maamuzi na wahoji hapa na wahoji. Mungu unanisikiliza. Na wahoji. Na kwa kuwa Mungu yuko hapa, atakuwa shahidi. Hata yale kule, kama ni moto yaliyotokea kwenye korosho, mimi wallahi siungui. Siwezi kuungua.
Sasa bismillahi. Na wahoji, kwa bei zilizopo leo, wakulima, munauza amuuzi? Amuuzi! Munauza amuuzi? Aya, asante sana. Kutoka Lindi, Hadija Omari, Boss TV. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.